Ok, nimeona kama una style flani hivi ya kucheza hivi, yani ni kama ulikuwa umejipanga kwa ajili ya epic au vipi? Napenda sana mazoezi, afu napenda sana, yani ndio kipaji changu. Kwa hiyo tangia zamani yani. Jackson, kweli umejitahidi kucheza kama Michael Jackson? Yes, sauti. Asubuhi saku kicha minazianza peleka mchana kutwa kutafuta nikutunze langu huwa. Okay. Asante kwa kushiriki Jackson. Sauti hauna. Barikiwe. No.